Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Wanakwambia usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hilo ndo neno langu mimi ambalo naweza nikalitumia, au hiyo ni sentensi yangu mimi ambayo naweza kuitumia. Moja kati ya mchezo bora sana ambao tuliweza kutazama muda sio mrefu ni kati ya timu ya Argentina, timu ya taifa ya Argentina, ambao walikuwa wakicheza na timu ya taifa ya timu ya Netherlands. Moja kati ya mchezo bora sana ambao tulijionea mengi sana katika mchezo huo. Mchezo uliamua kwa timu ya Netherlands na timu ya taifa ya Argentina kumalizika kwa kipindi cha kwanza, kwa Argentina kushinda goli moja, lakini kipindi cha pili kwenye dakika kadhaa za mbele Argentina walipata goli la pili kupitia Lionel Messi, lakini karata ikabadilika na timu hii ya Netherlands ikaweza kushinda goli lake la kwanza na dakika ya 90 dakika 10 za miongeza ile dakika ya 10 timu ya Netherlands iliweza kupata goli lake special zuri zaidi, mchezo ambao ukaenda hatua ya ukaenda katika matuta, ambapo matuta yakaamua kwa timu ya Argentina kupata nafasi ya kuenda nusu finali. Story ni hiyo kwamba Argentina sasa hivi amekwenda nusu finali, ambapo kwenye nusu finali hiyo Argentina watakutana na timu ya Croatia, moja kati ya mchezo ambao utakuwa mkubwa kabisa. Tutambue itakuwa ni vita kwa sababu Croatia wao wapo katika bara la Ulaya na wao wameweza kuitoa timu kubwa kabisa ya Brazil, lakini huku Argentina yeye ametokea bara la Amerika na yeye amemtoa mtu kutoka katika bara hilo hilo la Ulaya ambaye tunamzungumzia Holanzi maarufu kama Netherlands. Kule Brazil ametolewa kutoka katika bara la Marekani, bara la Amerika Kaskazini, huku tunazungumzia Netherlands imetolewa katika bara. Utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Mimi nakukumbia tu wewe, kama hauja subscribe bonyeza alama kengele, basi subscribe bonyeza alama kengele, tuwe pamoja kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Ni muda mzuri zaidi kwako kukuambia tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, hii ni Gen X Online TV, utakuwa umetisha sana, yani ile kilo bao isi kabisa. Hii ni Gen X Online TV, subscribe, like na au comment kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV, utakuwa umetisha sana, yani sana subscribe.